Fulani is not given platform on this TikTok. Why? Imagine TikTok ya blocking but not given a platform. I'm so happy to be here. I'm yet on Zoom. I'm drunk. Kato na mani ya china iti yuwa na chisale bei. Kato singa na lima nyonu zungu mati nzize wa mu. Kati wali ono hati bule kadimbuka. Kone tu bakula ibusi yangu yugira na avieta. Nana avieta, how are you? I'm doing great. How are you today? Tufuti. I'm good. Na yonu zungu yugira oru. Kato kero oru kampala setonu mjateli. Singo tu ya mano jira mu video. Kati kona kane okape huki dey. Aise kugamari muna iti, umanyo kufa kumachi haba muna iti. Agula ovule ya muna ajisipamu na kulamba, na ajiko ilamu video. Enona ovule likone zupu. Indinana kucholo za ndi Dubai iti insura mbedi supesi. Manuwa vieta kugamba anti. Vieta ali Abu Dhabi, munsiza haba gaga. Kamine wamu ita vieta chechina buzivu, elinga zivu nga diyo. Anda. Pretty, akuwe wigo mkubila kalangu, anyambe inagula yobi wiki vya nyinga, hivi nivikati yobi onyambiko kewo. Ah, wana wakami, chizolo mina. Jangu video tulawe kubi wigewe vyo ina. Jirono zewa wabia za bei. Nisa vyo nabiyo, nate viche sani, dizdane wenge za koku yusame chisani, yusame chali ya show. Ndasala we mvidi nezi sala koku, tezikula. Alizina kumusia mwede njini zo wakula dazamala yeba. Can he deliver to Saudi Arabia? Deliver. Yeah, she can actually everywhere. Okay, so I'm going to follow her. Breaker. The problem. But we try to deliver some words out. Chigambo deliver, chiko lesewa kuyama guzi sinerigam. Ama nange kare, obuswaza. No, the English is wide. Wasoma aido muzi. Hey, Afyata, yes, that is her question. Yeah, soma aido muzi. Was this soma? Whatever I say, I'm still cooking down. You think that maybe I'm in the kitchen cooking. Mbangamba, I'm still thinking. Nchalo woza. Cheba ito aido muzi. Katulolo mzungu raba, ntua ava akola riteni. Nzomanyina akola riteni, nengwa spoken. Katiba nwa avyata tefote, tuba manyi mu riteni. Ekebe ikeba ina ye spoken.